Hey, Plezo. Kila wakati unafanyaga mambo mapya mapya. Aki unakuanga mtu fani sana. Sasa leo umepanga kufanya nini? Sasa leo nitavunja protocol kidogo. Hey, jamani, uoni kama tutakasirika sana? Mtanisamehe. Ah, najue ni best yangu. Si unialike leo at least niongee na hao watu. Eh? mtu wangu, sio nikukua na shinda yote hapo. Shut up. Tafadhali wacha matusi. Takungwa meno uo kimumunya nyama. Hey! Utabaki na meno hata moja. Hii komanda, siwi unakuanga na hasira mingi sana. Yani kuongea kidogo tu umenitusi. Sijui mimi hasira zinakaa wapi. Sijui ni viatu hizi ninavaa ama ni mshipi. Hizo hasira zako wewe zinategemea udogo wako. Pengine ukiwa mdogo ulivuta bangi. Nilivuta bangi. Na changazire moto moto. Na si nimekuambia tu, nilijua tu wewe ni nganga wa mbangi. Nganga gani? Nganga gani? Si pasta nganga, wewe tu mwenye ujiita pasta nganga. Wewe mtu mjinga sana. Hey. They ask you how you are, you just have to say that you're